Mimi nataka niambie, kwanza naitwa Bujo. Nataka niambie William Samoei Ruto. For now, the youths wa hii Kenya ni wengi sana, na wengi wako campus, wamemalizia form 4, unaona? Na hii kitu inaitwa HELB, hii pesa inaitwa HELB, ya Higher Education Loans Board. Kwa serikali ya Uhuru, Muigai Kenyatta, kwanza hata tulikuwa tunatamani sana tuende university. Julikuwa unajua tu, ukikwalify hivi form 4, unaenda university, kuna ile 60,000. Yenye serikali inakupatia ukwe unajikimu na nayo. Sasa venye William Samoei Ruto umeingia, iyo HELB sahia iko, wanafunzi wanapata taabu kusoma. Na unajua university au watu hawajaajiriwa, na wengi wao wanafunzi wenye wanapata HELB ni watoto wa maskini. Sasa hiyo HELB ikitolewa, unatarajia mtoto wa maskini asome aje? Kitu ya pili, kwa serikali ya Uhuru, hii pesa ya wazee haikuwa inachelewa, ilikuwa inakaa 2 months, inatoka ikiwa yote. For now, hiyo pesa, wazee wamelia kwa media, wengine wanakufa hata kabla hawajapatiwa pesa yao. Sasa hao wazee wenye wamekufa na wenye bado hawajapata, sasa hii mnadanganya ati mmewapatia, lakini tukirudi in real sense, hakuna ile pesa mmewapatia. Jambo la tatu, ulipiga campaign ukisema wewe ni serikali, wewe serikali yako ni ya mama mboga, mtu ya bodaboda, mwananchi ya kawaida. Huyo mama mboga mwenye alisimama hiyo siku akiwakilisha mama mboga wengine, kuna gazeti saa hii tukirudi nyuma, saa hii ukienda pahali yako anauza avocado saa hii. Anauza avocado. Huyo mama, hata huyo tu peke yake, uwezi mkumbuka, na alisimama paka akasema yeye kama mama mboga anawakilisha. Sasa kama unasema wewe utamaliza corruption, na ulilipa huyo mama ukamwambia aseme, hadi yeye mwenyewe huwa anasema serikali ya UDA ilimtumia kupata kura. Ruto, that is not fair. Jambo la tatu, walimu. Walimu ukiangalia mshahara yao ni kidogo. Hata wengine unapata wana survive na tubiashara tu nje. Walimu wengine hata wanajinyonga. Juu mtu ni mwalimu, kwao anajulikana yeye ni mwalimu. Watoto wake wanajua baba ni mwalimu, hawezi shindwa na mahitaji. Na sasa hiyo mshahara yake kidogo, umeamua tena uikate 1.5% ya housing levy. Sasa hiyo pesa, Ruto, surely, hiyo ni kutupeleka mbele ama unaturudisha nyuma? Huyo mwalimu unamkata na hujamuongeza mshahara. Yaani unampatia kwa mfuko ya kulia na unaitoa kwa mfuko ya kusho. Ruto, hiyo ni wizi. Jambo la tatu, mimi nalaumu sana hizi kanisa zenye zinaruhusu watu kama William Samoei Ruto na kina Rigathi Gachagua kusimama mbele ya podium na kudanganya watu ahadi za ujinga zenye haziwezi timika. Nyinyi makanisa, you are misleading Kenyans. The church ndio inafaa iko inapigania haki ya Wakenya number one. Na Uhuru Muigai Kenyatta aliwaambia, huyu mtu sio mtu mzuri, anatumia makanisa kujificha. Ni kondoo, ni mbwa mwitu yenye imevaa ngozi ya kondoo. Inadanganya watu, yeye mtu mwenye ameokoka hawezi kubali ukufe na njaa. Juu hata Mungu mwenyewe, pahali kuna njaa, Mungu alikuwa anapatia wana wa Israeli chakula kutoka mbinguni. Anarusha mana, yani anaonyesha dalili ya uongozi, uongozi mzuri. Lakini sasa wewe William Samoei Ruto, hata hiyo subsidy yenye Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa ameweka kwa mahindi, ukatudanganya, hii subsidy sijui inafanya deni inakuwa aje, ukatoa. Sasa sisi tunauliza, hiyo subsidy venye ulitoa zimeisha miezi kadhaa. Atuoni ukishukisha hiyo unga, hiyo pesa inaenda wapi? Subsidy ya mafuta, wakati Uhuru Muigai Kenyatta aliona hapana, hii serikali pahali imefika, watu wanatumia magari, na hizi magari zinasafirisha vyakula mbalimbali. Wacha niwaekee subsidy kwa hii petroleum, ndio at least iregulate the cost of living. William Samoei Ruto, ile siku tu uliingia hivi na ukaapishwa, ile kitu ya kwanza ulifanya ni kutoa subsidy ya mahindi na petroleum. Yani ukatuonyesha ya kwamba tumbo zetu na maisha yetu sio ya maana. Hapana, wewe unajali hiyo subsidy uweke kwa account yako, uanze kupatia watu kama kina Rigathi Gachagua, wapeleke kwa makanisa hii ya uongo, kwa kanisa za kina Makenzi, wakituibia pesa zetu, wanadanganya wananchi ati kuna kuomba. Yani saa hii mmefanya hata Ukristo imeonekana kama kitu ya ukora. Mmefanya saa hii mtu kuamini pasta wake ni ngumu, juu hao mapasta mnaenda kwa kanisa zao,
na mnasimama mbele, mnadanganya wananchi, mnadanganya paka Mungu mwenyewe. Mtu kama Rigathi Gachagua ana hana hata aibu kusimama mbele ya kanisa, unapiga siasa. Bringing politics in the church. Shame on you, Rigiji. Eh? Unatembea, unasimama na suti, unasema, oh, nini, nini. Na wewe mwenyewe hata uwezi ambia rais, unga. Hawa watu wenye wako hapo kanisa. Hata wengine hiyo siku ndio wakuje kwa hizo kanisa zenu. Zile zenye huwa mnaitisha hiyo ibada. Wengi huwa wanakuaga wamelala njaa. Na wanakuja at least ndio muwaone, muone wanateseka. Lakini hamtaki kuona hivyo. William Samoei Ruto amewekea Kenyans a deaf ear. Anajifanya ni kama sio sisi tulimchagua, ni watu wa Zambia walimchagua. Hata mahindi anataka kuenda kupanda huko. Sasa unashindwa, kwani Kenya hakuna shamba inaweza panda mahindi? Hmm? Upande wa Wakamba. Mimi nataka nikuulize. Wewe William Samoei Ruto amechimbia watu wa Ukambani visima ngapi za maji? Usimame kesho useme William Samoei Ruto tangu waingie watu wangu wa Kamba, jusida ya Wakamba mchanga yao ni mzuri, lakini hakuna maji ya kutosha. Na wako na maji ya chini yenye serikali inaweza drill maji na hao watu waanze kufanya agriculture. Wakamba waache kujulikana kama watu wa kiangazi. Lakini uwezi fanya hivyo juu wewe sio mtu uko na roho ya binadamu. Wewe ni mtu uko na roho ya pepo. Na kazi yako ni kuchukua watu kama kina Aisha Jumwa, kina Margaret Wanjiru, unawapatia kazi watu wenye ni wahubiri wa uongo. Mtu kama Bishop Margaret Wanjiru, eh? Unampatia kazi na ni mhubiri wa uongo hapa Nairobi. Tumekuwa hapa, tumemjua. Eh? Tumelelewa hapa Nairobi, tumeona njia zake, tunajua ni za ukora. Ni mtu hata hatujui ameolewa kwa nani. Eh? William Samoei Ruto, please. Wakenya sio watu wajinga. Na Wakenya wako na macho, wako na masikio na wako na akili zao tano. Hmm? Kuongezea na hii yako ya ukora ya sita yenye tumeiona na hatuitaki, tunaipiga vita. Please, saidia Wakenya. Wacha kujifanya ujui. Na kama huwezani na hii serikali juu tunajua hata huko unajua utaipata. Ni ukora tu ulitumia hivi. Hiyo saba kwanza onyesha Wakenya wajue rais wa ukweli ni nani. Juu tuko na uhakika Raila Amolo Odinga sio mtu mjinga, anaweza amka aseme ameibiwa kura. Hiyo ni kitu anajua William Samoei Ruto. Wewe mkiwa na Chebukati ile wakati mlitoa Ledama Olekina hapo kwa nini ndio mkatangaza? Juu alikuwa anasema mseme ukweli na amtaki. Please, tunajua mlifanya ukora na tumewapatia period yenu na hata hizi miaka tano haziishi. Kwanza na tunataka tuende koti niseme I have no confidence with my president because nimempatia kura na ninangoja alete a deliver zile manifesto, alete sasa zikuwe kama agenda. Lakini yeye saa hii ni kusimama kwa news. Ruto anaongea kizungu na sio Wakenya wote wanasikiza. Kwanza sisi hapa ni wa Kenya na ile lugha tunajua lugha ya mama na Kiswahili. Kizungu ililetwa na mkoloni na hiyo ndio unatumia juu unajua wasoso wengi na watu wa Rift Valley hawajui kuongea kizungu na unajua maskini wengi hawajui kuongea kizungu na ndio maana unaongea kizungu ndio uwachanganya akili wadhani ni maendeleo unaongelea kumbe hakuna kitu ya maana unawaambia. So William Samoei Ruto, we are tired of your government and we want to tell you kuanzia kwa wewe hadi hao watu wote wa UDA paka chini kwa ma MPs that come 2027 you are going to see zero votes from Kenyans because they are tired and sick of your behavior. Thank you. Bet na ujishindie mapesa. Andika www.motobet.com. Create account, place bet na uanze kucheza. Vile kanapanda na pesa yako inapanda. Cash out before it crash. Na hizo pesa zote ni zako. Motobet, Motowin.